Bwana Yesu asifiwe. Tunasimama kama vile kanisa lake la mahali, tena kama vile kanisa lake kuu la Section ya Nuru Hai. Tusome kwanza Ufunuo 14:13. Inasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafaao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Amen. Isaya 57:2. Utasoma nyumbani. Hotuba fupi ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Kongo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1969. Maisha ya wokovu. Marehemu alibatizwa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka wa 2019 pa Mshimbaki Baraka, katika shirika letu la Methodist Huru. Kwa hiyo ameishi miaka 7 ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma kanisani. Marehemu alikuwa anashiriki kila siku kanisani, Jumapili pia na kanisa la mahali, yani sinagogi. Hapa kwetu Kudede City, kwa leo inakuwa RST, pamoja na familia yake yote. Pili, marehemu alikuwa mtenda mema kanisani. 3, marehemu alishiriki meza ya Bwana kila wakati bila kuchelewa. 4, marehemu alikuwa anachangia michango mbalimbali ya kanisa, kwenye parokia hadi kwenye masinagogi yetu, yaani kwenye kanisa lake la mahali. 5, marehemu alikuwa mchangamfu sana, yaani tukiwa kwenye kazi za kanisa, mchekeshaji wa kwanza alikuwa anasisimua kazi ni yeye. Mtu wa kwanza kumaruma alikuwa ni yeye, ili kazi ifanye nini? Isiwe na uvivu. Kwa hiyo hivi tunakuwa kama vile tumempoteza shupavu sana katika utendaji wake wa kazi. Magonjwa. Mtumishi aliumwa muda mrefu. Magonjwa yaliyomsumbua yafuatayo: kisukari, asma na tumbo kuvimba. Kifo. Kulingana na kifo cha muumini wetu Ebasomba Shabani, ni kweli aliumwa muda mrefu, lakini siku ile aliyetuacha, asubuhi yake kabla hajaelekezwa hospitalini, alionana na wazee wa kanisa na kusisitiza kwa nini hamje kuchukua michango, kipindi nasikia kwenye grupu letu kunaongeleka mambo ya michango ya kanisani. Kwa kweli hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tukijivunia kwake, kwa sababu kila alipokuwa akisikia tuna kazi za kanisa, ijapokuwa alikuwa anasumbuliwa sana magonjwa, alikuwa anatoka mara kwa mara kwenda kanisani, lakini alikuwa anapata taarifa zote kwenye grupu letu la kanisa. Mara nyingi alikuwa anatulaumu kipindi tulikuwa hatuji kuchukua, aiza kumwambia kwamba tuna michango fulani.
Tunajivunia sana kwa sababu hakuwa anapenda na yeye achelewe katika kutenda kazi. Ilipotimia jioni ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka huu, na tukashtushwa na taarifa ya kwamba mtumishi ametuacha, na hivyo ilikuwa sikitiko kubwa. Tukaona kama vile tumepigwa bomu, na kulingana na habari hii, kama vile kanisa letu la mahali, tuna majonzi makubwa sana tena sana kuachwa na ndugu huyu. Shukurani ni kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwa kutupa zawadi ya mtumishi Ebasomba Shabani kwenye familia yetu ya kiroho. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Utasoma Ayubu 1:21 itakusaidia nyumbani. Amen.